kaunti ya Mombasa ambapo Francis Mtalaki anahudhuria hafla ambayo inahusisha tume ya kitaifa kuhusu haki za binadamu pamoja na mashirika ya kutetea haki za binadamu ambao wamekongamana Mombasa kujadili jinsi ya kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu ujao utakuwa huru na haki. Mtalaki, tueleze mengi zaidi kuhusiana na hafla ya leo. Na mashirika kikao hicho kimeng'oa nanga na baadhi ya mashirika yakiongozwa na tume ya kitaifa kuhusiana na masuala ya haki ambayo ipo hapa katika kaunti ya Mombasa kuja kujadili mikakati ya kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi umekuwa huru na haki, na ikizingatiwa kwamba ni chini ya miezi mitano ambapo Wakenya watakuwa wanaelekea kuwachagua viongozi wao katika ngazi tofauti. Je, kampeni zimefikia wapi? Ningependa kumshirikisha mwenyekiti wa tume ya kitaifa ambayo inahusiana na masuala ya haki, Roseline Odede, tueleze kufikia sasa mmeridhishwa na zile mikakati zilizowekwa na wanasiasa pamoja na Wakenya hususan katika kampeni zao? Asante sana Mtalaki kunipa nafasi hii. Kama tume hatujaridhika sana na zile mikakati zimewekwa na wahusika kuhusu hii kampeni. Ndiyo manake bado tunakuja huku kuwazungumzia, kuona mpango zenye ziko ili tuone kama wanaweza improve hizo arrangements zao. Kama tume, ni nini hasa kinachowakera? Unaweza ona bado wanasiasa wakienda kwenye kampeni zao, tunasikia bado wanatamishi zingine zinaleta zina raise temperatures za watu kama hate speech. Tunabado tunasikiza watu wakizitana majina zingine hazifai, lakini tunaridhika kidogo manake tumeona IBC imeweza kuita watu mbele yao ili wajibu. Tumeona hata NCIC imeweza kuita wengine, so pengine wanajaribu, lakini bado haijafika ile mahali pali itaweza kuwa sawa kabisa. Kana kama mwanamke upande wa jinsia, bie mmeridhishwa? Manake wanaume wanapopepetana na kwenye siasa ya mchezo, swala la jinsia hususan wanawake wengi wanaonekana labda kuachwa nyuma. Naweza sema hivi, constitution yetu imepea wamama sana nafasi mingi kwenye bunge. Zile 47 county seats ni ya wamama peke yake. Ukiangalia Senate kuna 16 nomination seats ya wamama peke yake. Hizo hakuna wakati labda tubadilishe katiba. Lakini kabla tukubadilishe katiba, hata tuwe na wakati wamama watakuwa wamechaguliwa wengi, bado tutakuwa na hizo viti zinaitwa za wamama. Unaona? Kuna zile 16 ya wamama, kuna zile 47 pia ya wamama kwenye National Assembly. Kwa hivyo hizo tayari zimetupea nguvu kama wamama kuingia kwenye siasa. Na tunaweza sema kwa hizi miaka ziliopita wamama wameongezeka kwenye field ya siasa. Lakini tukiangalia overall utaona kama kwenye race ya president utapata wamama pale. Utapata hata kwa chama kama wanazungumzia wenye watakuwa mbele, hawazungumzie juu ya wamama, hata youth ama hata watu na disabilities wanasaulika. Sasa hapo tunaona bado kuna kazi inatakana ifanywe ili haki za hawa ziwe sawa. ABC bado hajaweza kupuliza kipenga, lakini kumekuwa na baadhi ya matukio ya vurugu na hususan katika kaunti mbalimbali na pia kampeni ambazo zinaendelea kote nchini. Nyinyi kama tume mnahitaji nyinyi hususan katika tume ya IBC na NCIC? IBC sheria inampea nguvu ya kuamrisha kampeni za wanasiasa, na pia ina nguvu ya kuwaita mbele yao ili wajibu mashtaka. Manake kuna election offenses wakati ya campaign, na election si wakati, si siku ya uchaguzi peke yake. Election inaanza wakati huu, wakati campaign zimeanza. Na IBC ina nguvu hata ya kukataza mtu kukua candidate ikiwa hata heshimu usalama na haki ya wenzao. Lakini tunaona bado IBC kidogo wanajivuta, wafanyi hiyo kwa nguvu, na hapo tunaona kuna shida. NCIC iko na kazi ya kupanga usalama, peaceful elections, na
pia tunaona hawaifanyi kwa nguvu vile wangefanya. Manake sheria imewapea hiyo nguvu. Sheria imewapea nguvu ya kuita wale wanasiasa wenye wana fan emotions ya watu wanaleta shida hapa na pale. Lakini tungependa kuona wakifanya hiyo kwa nguvu zaidi. Masada sana, wache tumpate mwenzako waweze kusema nasi hapa. Songa hapa karibu, alafu utueleze labda upande wa usalama kama mmoja wa mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na haki. Ninapozungumzia swala la uchaguzi, mnahitaji nini kutoka kwa vitengo vya usalama hususan tarehe 9 Agosti? Jambo la muhimu ni kwamba vitengo vya usalama wakiwa wanafanya kazi yao lazima ifanyike wakisingatia sheria vile imeandikwa. Kwa mfano, vitengo vyote vya polisi kwa kutoa usalama lazima pia waangalie ya kwamba maslahi tuseme ya watoto, akina mama, walemavu wote wanapatiwa hiyo hiyo usalama. Pili, kama tume pia tunasema ya kwamba kama wanatumia ile tunasema kwa kimombo force, iko sheria ambaye inapatia polisi kiwango ambaye wanaweza kutumia force. Kwa hivyo hapo mbeleni tumeona excessive use of force, lakini kisheria inawaruhusu, lakini kuna mahali ambayo lazima hawawezi kupita kisheria wakitumia hiyo force. Asante sana. Naam, ni wadau katika sekta ya masuala ya haki wakizungumza nasi, na kuu zaidi ni kuweza kujadili mbinu na mikakati za kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi wa Agosti 9 umeweza kuwa huru na haki, na mapendekezo haya yataweza kufikishwa katika taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya uchaguzi. Iwe ni tume ya IBC pamoja na asasi za usalama na tume zingine ambazo zinahusiana na masuala haya ya uchaguzi. Kwa hivyo mashirima, tutazidi kufuatilia taarifa hii kwa kina katika taarifa zetu za baadaye. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki. Shukrani Mtalaki kutoka kaunti ya Mombasa.